You know, nothing should condemn the MCAs when they exercise their mandates, when they exercise their right to work for the people of Kiambu County. Yes, I know that there is an issue in our county, and the governor is working in isolation. So mine is to thank. Wanastahili wakae chini. Hao wakubwa wenyewe, my MCA na governor, wote waketi chini, waongee, wasikilizane kwa ofisi, waweze kutusoti vizuri. Tuko hapa katika kanisa la Membli PCA, ambapo kuliitanwa mkutano wa kupeana basari, na mpango ambao sisi tunakataa kwa sababu hii ni kuua ugatuzi.